Umekuja kufundisha fande? Ndiyo mkubwa. Hapo umefika kwa Master Gumha. Kwanza unaona hii shati? Ndiyo. Anu ukipika tu hii teke lazima inyoke hapa. Kwanza hebu nyosha kwanza hivi. Unashusha. Mimi naitwa Master. Ndiyo. Unakiona hiki kidole? Ndiyo. Napiga hapa lipua. Ndiyo. Kipigwa tu lipua linatikisika. Jaribu kwanza upige likifua alafu litikisike. Piga hivi vidole. Lazima apujue konde. Yani hapa hapa ndo kwa Master. Juzi tu hapa nimetoka Marekani. Nimekula matizi ya kufa mtu. Fanya hivi. Unafanya hivi. Unageuka. Geuka vizuri. Sije nikakutonoa nyuma. Takutonoa nyuma. Takutonoa nyuma. Kaa vizuri. Fanya hivi. Hapo unapiga mtu amekataa kukupa mboga. Unafanya hivi tena. Unapiga. Mtu amegoma kukuonyesha njia. Unafanya hivi. Unapiga hivi. Mtu unamlazimisha kukopa hela. Rudi. Unanyosha hivi mikono. Unachuchuma hivi. Unaona? Kwanza hapo umefika kwa Gumha. Hebu kubali kabisa haya makumfu. Mimi naelekezaga kumfu. Unakutanisha hivi mikono. Hafu unafanya hivi. Hapo unajua unafanya nini? Hujui? Jui. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapo sasa demu amekatia kukupa game. Amekataa kukupa show. Ani show hapo lazima ipatikane. Unamfanya hivi. Pika kwa nguvu nitakufumua makofi. Ehe, demu anatoa nani walualu. Ani kila kitu. Anakupa show. Inuka. Unafanya tena hivi. Unafanya hivi afu unanyosha mikono. Unapiga kumfu. Hapo sasa akupanua tumbo. Kama ulikuwa unakula kaugali kadogo, utakuwa unamaliza kitini kimoja kwa siku. Yaani kisato unasaka mara moja, halafu na nanili unamaliza. Fanya hivi. Hapo unaenda mwaloni unaomba mboga ya bure. Kuna hata kunaniwa kukunyang'anya. Fanya hivi. Unapiga tena hivi. Hapo nenda benki, nenda kuomba hela. Naambia nipeni hata kama milioni 5 hivi kabule bure. Ndio. Unafanya kabule bure. Ndio. Laki 5 kabule bure. Unanyosha hivi liteke. Lazima unalishika hivi kwanza. Unalishika hivi teke alafu unaliachia unashuka chini kidogo. Unapiga tena hivi. Unapiga hivi. Hafu unafanya hivi. Piga la monkey. Hilo la kupukuchulia mahindi. Unapukuchua mahindi style hii. Unaona shusha mguu. Umeelewa? Ndio. Haya, asante sana. Nashukuru. Haya, nimekuja kwenye swala langu sasa chuchuma. Una shilingi ngapi? Kubwa na milioni moja. Milioni moja, hesabu hela zangu mimi sifundishaji bure. Mimi sio mjinga vyenye unadhani wewe. Sio mjinga, angalia simu ambayo namiliki sasa hivi. Namiliki simu K7 Hoti 10. Simu K7 Hoti 10. Taka pesa zangu. Weka hapa pesa. Unadhani mimi nashikaga pesa? Hesabu, hesabu pesa bado. Kufundisha mapigo la kwanza kupanua tumbo. Kina kulazimisha mtu kukopesha. Kina nenda maroni napewa mboga bule bila hata kulipia hela. Leta hela zangu. Nani kakwambia uzi hesabu? Leta hela zangu. Sitaki mazungumzo. Konfu. Najua nini konfu? Napika na hivi. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Haufai katika kambi yangu. Nenda kabisa nyumbani. Kijana sije nikakuona hapa. Mimi naitwa Master Gumha. Nenda kabisa. Potea kabisa. Jinga, nani aliye kufundisha wanafundisha kwa hivyo konde? Ni wanatafuta tu hela za kula. Sijui hata konde mjinga mkubwa. Mimi sielewi konde yote. Ile kiwa kwa na yeye ni kajinga. Ni mmoja hapo ya kajinga. Ni kweli kajinga, sio kwamba laziwani. Wewe ni kajinga kweli. Sijui hata konde, hata kupika tu katoto. Najuaga tu ufinye ukali. Na kama mchele nimeenda. Msenge ujui hata hesabu, nimesepa.